Sababu hata pale Senate, hiyo bill ambayo mheshimiwa anasema, vile ilitoka Meru, ikaletwa Senate, tuliipitisha haraka sana. Na vile huwa mambo inaendelea kule, ukipitisha Senate, munapelekea Kimani Ichung'wah, ndio aipelekee wabunge. Sisi baada ya kupitisha, Kimani Ichung'wah akaipata, ameilalia miezi sita. Imeingia bunge last week, baada ya sisi kupiga makelele. Na nikiona mwisho maniolea wale haha, mutianyo netewa last time. Todo dhina wako watu wale wago sera na mwana kiosio. Eh? Dhina wako watu, wale hati todo ni hake ito leader wa majority ili. Gagisiria ni alame nyolea kuradhi. Kube mondosho nuwa na huthiru woku kaya ni ya kirima. Na ndiyo tunambia Kimani Ichung'wah tafadhali. Tafadhali asiguse mlima. Na nimuulize, Wakikuyu walikufanyia nini? Ukapiga Uhuru Kenyatta. Ukapiga Moses Kuria. Hata governor wa Kiambu ulikuwa umeongoza kupiga. Saa hizi unapiga Rigiji. Ama sio wetu huyo kijana? Ona ni uliwahi kwa moto kuleta kwa Ichung'wah. Ojiona tisugwa. Eh? Sisi tunamwambia akome. Na singetaka kuongea sana. Sababu wale ambao wanaguza mlima, hata Biblia imekataa. Mwajua hivyo? Mudhoma akire kadiro. Ifukulia dhama litako wati ya nagithugu. Inagithweri. Kutoka. Sasa ni Biblia. Nasoma na lugha ya Kiswahili. Hiyo Exodus. Kutoka mlango wa 19 mstari wa 12. Nawe utawapa watu amri ukisema, jihadharini musipande kwenye mlima, wala musiguze mguu wake. Hii ni Biblia nasoma. Nirudie. Wale ambao hawajasikia hata Biblia imekataa. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 19 mstari wa 12 unasema hivi. Nawe utawapa watu amri. Nani ameambiwa? Rigiji. Nawe utawapa watu amri. Ukisema, jihadharini musipande kwenye mlima, wala musiguse mguu wake. Na inaendelea kusema, mtu yeyote atakaye guza mlima, huyo. Sini Biblia nasoma? Sini Biblia nasoma? Mtu yeyote atakaye guza mlima huo, atakufa kwa hakika. Hiyo ni Biblia. Na ndio mimi nasema hivi leo nimekuja kuhubiri. Usiguze mlima. Ukiguza Rigiji, umeguza mlima. Maandamano imefanyika Kenya mzima. Ikafanyika Eldoret, ikafanyika West Pokot, ikafanyika Mombasa, ikafanyika Nairobi, ikafanyika Kiambu. Baada ya hiyo maandamano yote ya Gen Z, wakasema ati wale watu walikuwa wanaongoza. Mbogo kutoka Nyeri ametoka mlima na wanne
tusaidie.